kwanza kulikuwa nimekuja kusalimia. Kidao, si kaida yako ujue. Najua, lakini sijua tena mke wako aliye. Hebu niambie, kuna nini? Hapo sasa umeoki. Nataka tuingie ndani basi tuingie kidogo. Bwana Kidao, hapa mbona tuko sawa watu tunazoongea hapa pia? Sijua kuna majirani, twende ndani na. Kidao, hao majirani si wanakufahamu pia wewe mama? Sio, lakini siwajua siku hizi hakuna siri. Wewe njoo ndani tu. Sio, lakini twende ndani basi. Ingia basi. Subiri kwanza. Mbona nikatalia? Njoo basi kidogo. Kidao bwana. Njoo.